Deputy President William Ruto and his entourage joined the Akorino Church for the Sunday service at the Molo Secondary School in Nakuru County. And here, the Deputy President reiterated that the Jubilee Party was still strong and committed to service delivery to the people. Chama ya Jubilee ni chama ya kitaifa. Na chama ya Jubilee, the Jubilee political party, is the guarantor of our development program, of our Big Four, of our manifesto, and of President Uhuru's legacy. And therefore, at the heart of the transformation of our nation is the political party that brings every Kenyan on board and drives the vision of our development and the transformation of our nation. And with opinion divided amongst members of the clergy over donations by politicians to the church, leaders accompanying the deputy president faltered church leaders opposed to such donations, saying they had the right to support the work of God in whatever way, just like any other faithful. Na mwenye anaweza sema tusiende kujenga kanisa, pengine yeye si mkristo. Na ndio maana haamini ama hajui faida ya kujenga kanisa ya Mungu. Sio tunakaa magorofa kubwa na kanisa ya Mungu hata haijajengwa. Tuachane na siasa ya kanisa. Tukipeleka pesa kwa kanisa, tumempelekea nani? Tumempelekea nani? Hiyo kazi ingine ni ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatutachoka kushirikiana na kanisa na wewe wakati tunafanya kazi ya Mungu. And in Western Region, leaders have hailed the handshake between President Uhuru Kenyatta and opposition leader Raila Odinga, terming it as a new beginning for the region. The number of developments that are coming to this region, that are coming to Nyanza, we cannot compare to the many years that we have been out of handshake. So, lakini sahi handshake imeleta nini? Utulivu. Ndiyo mnaona development imeweza kufanya nini? Kufika. SGR pia iko karibu kufanya nini? Kuchopo. Makofi yangu iko wapi? Elsewhere, ANC leader Musalia Mudavadi now wants counties to be accorded a rightful share of revenue generated by the national government from respective counties. Speaking in Taita Taveta during a Sunday service in Voi, Mudavadi called on the Senate to develop a legislation that would guarantee counties a requisite share of resources. Wakati mwajia, serikali ya kitaifa iwe na utaratibu na mpango kamili ili uwe na revenue sharing ambayo itafaidi watu wa Taita Taveta for having conserved the largest wildlife park. Paki hizi zinakusanya zaidi ya bilioni 6 kila mwaka. Sisi wataita na wataveta hatuna share, hatuna ushuru wowote wenye tunapata kwa paki hizi. Isitoshe sisi ndio tunaumizwa na wanyama zaidi, isitoshe sisi ndio mashamba yetu yameenda zaidi, isitoshe sisi ndio tunatezeka. Ndio maana tumesema tunataka mgao kwa serikali kuu percentage ya paki hizi.